Ni Aprili 26 mwaka 2025, siku ambayo Tanganyika na Zanzibar wanaadhimisha miaka 61 ya muungano ambao ulizaa taifa moja la Tanzania, ambapo rais wa Tanganyika kipindi hicho Julius Kambarage Nyerere aliona kuna haja ya kuzungumza na mwenzake Amani Abeid Karume wa Zanzibar na kuunganisha mataifa haya mawili ili kusudi liweze kuzaliwa taifa moja, muungano ambao umedumu kwa miaka takriban 61. Leo hii wakiwa wanaadhimisha miaka hiyo, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umeweza kutoa salamu za pongezi kwa Tanganyika pamoja na Zanzibar, ambao kwa pamoja unatambulika kama Tanzania, ambapo salamu hizi zimeweza kutolewa na nukuu wameandika katika lugha ya Kiingereza, lakini pia katika lugha ya Kiswahili wameweza kuzituma hizi salamu. Na nukuu anasema, kwa niaba ya Marekani natuma salamu za pongezi kwa Rais Samia Suluhu Hassan wa wananchi wa Tanzania katika maadhimisho ya miaka 61 ya kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Marekani inathamini kwa dhati ushirikiano wetu wa muda mrefu na Tanzania, unaojengwa juu ya dhamira yetu ya pamoja ya kuimarisha na kujenga ustawi na usalama. Katika mwaka ujao tunatarajia kuimarisha ushirikiano wetu katika biashara na uwekezaji kwa manufaa ya wananchi wa Marekani na Tanzania. Katika maadhimisho haya ya miaka 61 ya muungano, tunapongeza uongozi wa Tanzania katika Afrika Mashariki na tunathibitisha tena dhamira yetu ya kujenga kwa pamoja dunia yenye amani na ustawi zaidi. Imetolewa na Marco Rubio ambaye ni secretary ama katibu wa ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Bwana, Marekani na Tanzania wamekuwa katika muungano ama wameweza kuwa katika ushirikiano wa muda mrefu. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya biashara mbalimbali, wamekuwa wakishirikiana katika masuala mbalimbali. Tumeona Marekani amekuwa akifanya ufadhili katika mataifa mbalimbali ya Afrika bila kuisahau taifa la Tanzania, ufadhili wa masuala mazima ya malaria kupitia mpango wake wa USAID katika kufadhili malaria, magonjwa ya malaria, lakini pia bila kusahau ufadhili wa masuala mazima ya ugonjwa hatari zaidi wa ukimwi, lakini pia wamekuwa wakitoa dawa za kuvubaza virusi vya ukimwi kwa wananchi mbalimbali wa Tanzania ambao wamekuwa wakiugua, na hii ni kwa muda mrefu imesaidia kwa kiasi kikubwa kwa taifa la Tanzania kuweza piga hatua moja katika kupunguza vifo ambavyo vinakuwa vinatokana na magonjwa yale ambayo yamekuwa ni hatari zaidi, kwa maana ugonjwa wa malaria pamoja na ugonjwa wa ukimwi. Ni magonjwa ambayo katika miaka hapo nyuma ukirudi katika rekodi utagundua kwamba yameweza kupunguza watu wengi zaidi, yameweza kupoteza watu wengi zaidi. Lakini kuna watu wamekuja hapa katika uwanja wa comment chini katika peji hii ya ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, wameweza kutoa maoni yao. Ni kupitisha katika maoni ya watu kadhaa. Huyu anasema, we are so sad for all internal security against democracy. People brutal have beaten and dusted everywhere. Nothing we may be royal in memorial United Republic of Tanzania. Ameweza kuandika Jere 100H. Lakini huyu anaitwa Cheusi Mangala, yeye anasema ya polisi kupiga na kuumiza watu wasio na hatia hamkuyaona au hii haiwahusu? Ameweza kuuliza hivyo. Lakini Mr. Songwe yeye anasema, acheni uhuni, mnapongeza nini juzi? Watu wamekula kifinyo, mpo kimya. Kwenye maadhimisho mpo mstari wa mbele kupongeza, ngoja mtakuja kula suspension moja. Huyu anaitwa Osei Tutu anasema, union that involved two countries, one died, the other, Zanzibar, is alive with its president and constitution. Where is Tanganyika? You created Tanzania by uniting Tanganyika and Zanzibar. What a fake union. Peji hii ya ubalozi wa Marekani hapa katika ukurasa wa X, zamani Twitter, na kuweza kutoa maoni yao. Bwana, hii ni Mbayu TV, ni kusihi kama bado haujasubscribe